ndama isangu. Hmm? Hivu unajua kinachoendelea mtandaoni huko? Kinaendelea nini? Mwenye mkaka anaimba nyimbo ngumu ngumu unamjua? Nani? Usafu niambie ujisikie. Si useme kinaendelea nini? Mwenye mkaka anaimba nyimbo ngumu ngumu yule. Amemwambia mwenye mbaba yule mbaba mmoja hivi ana maneno maneno sana. Yaani mbaba mwenye yeye afungamani. Yaani akiwa na huyu anaongea hiki, akiwa na huyu anaongea hiki. Mwe safari mbona ameyakanyaga? Si ndo amemchokoza yule mkaka anaimba nyimbo ngumu ngumu yule. Eh. Nakwambia hivi. Yule mkaka yule kamwambia yule mbaba hivi. Kwamba yeye ni mkege. Mkege? Yaani mbaba yule mwanamke. Sasa mimi kwenye hapo kwenye mwanamke hapa ndo pananichanganya. Sasa nafikiria sasa yule mbaba anawezaje kuwa mwanamke? Yule si mbaba kabisa mwenyewe. Sasa anawezaje kuwa mwanamke? Yaani hapa ndo sempe. Yaani mimi ndo hapa nimechoka kweli. Hivi nilikwambia uoshe vyombo umeosha? Hivi kumbe uliniambia nioshe vyombo? Wewe jizime data tu. Mwanzo kwa nikajua umeniambia niandike. Ndio maana niko na shangaa. Mbona kuandika kwenye huko maandishi yenyewe sioni? Nataka nijiulize shule yenyewe hii ni yani shule yenyewe nimeacha na nayo sasa ina kuandika wapi na wapi? Ndio maana niko naendelea tu kuchezea peni hapa. Kaoshe vyombo. Hai mimi kwenda naenda lakini bado taarifa nimekufikishia bwana. Maana mimi mambo yamenifurahisha kweli. Baba kama yule yeye sikana anaitwa mwanamke.